Naam mtazamaji bwana, kuna hii interview ambayo Wema ameifanya imeibua mjadala mzito kweli kweli. Bwana, kama unavyoelewa kwamba Wema sasa hivi ni mama ananyonyesha. Umeona bwana, sasa mzazi au bwana au mwanamke kwa ujumla ni kwamba akiwa amejifungua, hususan akiwa katika hiyo stage ya kunyonyesha mtoto wake, mara nyingi huaga hatumiagi mambo mengi. Yaani ukichana na mambo ya vinywaji na nini na au vyakula anachagua, lakini pia vile vile ni kwamba huaga hata swala la mambo ya vipodozi, mambo ya makrim, mambo fulani hivi ya kujipodoa podoa, kujipura, huaga wanaweka pembeni kidogo kwa sababu wananyonyesha kwa wakati huo. Kama unavyojua bwana, hivyo vitu huaga vina madhara mengi, na mtoto chakula chake pekee kwa wakati huu wa mwanzoni anachokitegemea ni maziwa ya mama yake tu. Hivyo basi kumchanganyia na madawa yako kwenye ngozi na vitu vingine huaga inaleta kidogo shida, na kwa ushauri mzuri kabisa wa daktari huaga mama hawa wanashauriwa wasitumie vitu hivyo. Hivyo basi Wema inaonekana kwamba anazingatia hilo swala, lakini sasa kwa namna moja au nyingine hilo swala bwana linaonekana kuja kumgharimu. Maana huko mitandaoni bwana amekuja kukomentiwa vitu vya ajabu kweli kweli. Wema amepata fursa sasa hivi bwana, baada ya kujifungua amepata fursa ya kuzungumza na mwandishi wa habari, amefanyiwa interview, na katika interview hiyo bwana ni kwamba Wema alikuwa anaeleza jinsi gani anavyojisikia, hususan pale anapomnyonyesha mwanae. Haamini macho yake kwamba huyu ni wa kwake, na katika maisha yake kuna muda alishakata tamaa kwamba jambo hilo la yeye kumnyonyesha mtoto wake itakuwa kama vile ni ndoto. Yani aliona kwamba ni kitu ambacho hakiwezi kutokea anytime soon, lakini at the end of the day kwa muujiza wa Mwenyezi Mungu bwana, ndo hivyo mambo yamekuwa. Kwa hiyo Wema alikuwa anaelezea kwamba akiwa anamnyonyesha baby Oli ambaye ndo jina la mwanae, uwaga mwenyewe anajishangaa, anajiuliza kwamba ni yeye kweli. Sasa wakati Wema anazungumzia hiyo issue bwana, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba sasa hivi Wema bwana mambo ya kujipodoa podoa hafanyi, mambo ya makeup siku hizi hafanyi kwa sababu ni mzazi analea. Sasa sura yake bwana amebaki akiwa natural. Sasa hii interview aliyoifanya Wema alikuwa yuko natural. Umeona bwana, hajajipodoa, hajajipaka makeup wala nini. Sasa basi hizi interview bwana zimeenda mitandaoni sio kawaida, zimeenda viral haswa, na hapa bwana kuna page hapa imekuja imezungumzia swala hilo, wakiwa wanadai kwamba muonekano wa Wema Sepetu baada ya kujifungua. Umeona? Alafu akaiweka hiyo interview wakiwa wamepiga screenshot baadhi ya picha ambazo Wema alikuwa anaonekana wakati anafanya interview hiyo. Sasa basi bwana, hapa kwa mfano kuna page hapo ameandika kwamba bwana, pichani ni muigizaji wa filamu kutokea nchini Tanzania Wema Sepetu aka Mama Oli akiwa kwenye muonekano mpya. Sasa comment zilizokuja kuwekwa hapa ndio sio za kawaida. Kuna mtu hapa amekuja ameandika, maana of course muonekano wa Wema sio ni tofauti na ule akiwa amejipaka makeup au amepigwa picha na vitu vingine kama hivyo. Hapa yuko natural kwa sababu ni mzazi ananyonyesha. Wadau bwana hapa wamekuja kumzungumzia. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, nilijua emoji. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, Wema alizaa kweli maana amebadilika hata muonekano. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana bwana sio yeye bwana, sauti ndio ya kwake. Kwa mtu amesema kwamba huo ndo muonekano mpya kweli, mbona anaonekana amezeeka. Kuna mtu amesema kwamba mtume yametufika, tunaomba tuposti. Kwa mtu amesema kwamba sasa tumehama kwenye mimba na mtoto, tumehamia kwenye muonekano wake, si kweli ndo wa Tanzania bwana. Kuna mwingine hapa amesema bwana, kweli inabidi uwe na moyo kujielezea hapa. Na mwingine amesema kwamba bwana, Wema anaonekana amechoka. Hili ni jibu tosha kwamba kweli amejifungua, maana watu walikuwa wanabisha. So comment hapa bwana, wengi sana wamekuja kumkomentia Wema kwamba amezeeka, muonekano wake umebadilika na vitu vingine kama hivyo. Wanashindwa kufahamu kwamba huyu ni mzazi ametoka kujifungua, sasa inakuwaje vitu kama hivi ni kawaida kutokea, lakini wabongo bwana wanasema kwamba huyu ndo Miss Tanzania wetu. Kuna mtu hapa ameandika hilo komwe, mwingine anasema kwamba bwana, Whozu inabidi akimbie maana kuna mtu amesema kwamba bwana, huyu ndo Miss Tanzania wetu. Mwingine anasema kwamba bwana, hapa mimi sipigi wakuu. Mwingine amekuja amecomment hapa, she look like bibi, ameandika hivyo. So wabongo bwana hawana jema. Sasa hivi wameanza tena kumsema Wema Sepetu kuhusiana na muonekano wake baada ya kufanya hiyo interview. So ukiwa kama mdau bwana, na wewe hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay. Lakini pia nataka nikuelezee historia kidogo tu kuhusiana na harakati za Wema mpaka kuja kujifungua.
Na mtazamaji, nadhani habari ya Wema Sepetu bwana, bila shaka itakuwa imekugusa, imekufikia na unaelewa kabisa nini ambacho kinaendelea kwa sasa kumhusu mwanadada Wema Sepetu. Tunaweza kusema kwamba Wema bwana amegusa mioyo ya watu wengi, kwani watu wengi sana walikuwa wanamfuatilia kutokana na kwamba mwanadada huyu bwana amekuwa akifanya vitu kwa miaka mingi, hususan katika industry ya Bongo Movie. Na of course moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinagusa hisia za mashabiki zake ni issue ya yeye kuto kupata mtoto kwa miaka mingi. Sasa hivi kama unavyoona, taarifa zinazidi kusambaa kuhusiana na Wema kujifungua, na wengi wamesema kwamba mnamo tarehe 12 mwezi Juni itakuwa kama vile ni sherehe ya taifa, siku ya kuadhimisha siku ambayo itakuwa inakumbukwa kwamba ndo siku ambayo Wema alipata mtoto wa kwanza. Lakini kama ulikuwa ufahamu kwamba Wema bwana huyu sio mtoto wake, hii sio mimba ya kwanza kupata. Alishawahi kupata mimba hapo zamani au hapo awali, lakini kwa bahati mbaya mimba hiyo ikaharibika. Lakini this time around bwana ndo hivyo tena, Mungu si Asumani, amembless Wema na sasa hivi tunaona tayari yuko na mtoto na amejifungua. Yani ujauzito wa sasa hivi bwana haujaharibika, amefanikiwa kujifungua. So ni kitu kiukweli ambacho kimewafurahisha watu wengi. Watu wengi sana wametoa pongezi. Tumeona video nyingi mno, yani katika habari ambazo zina trend sasa hivi huko Instagram na mitandao mingine ya kijamii kama TikTok, ni habari ya Wema Sepetu kujifungua. So ni moja kati ya habari njema. Lakini pia vile vile imekuja kutuonyesha jinsi gani ambavyo Watanzania wameshikamana kumsapoti Wema Sepetu. Lakini pia vile vile ni kwamba issue ya Wema Sepetu kujifungua imekuja kuonyesha jinsi gani ambavyo, yani imekuja kuleta tena imani kwa Mwenyezi Mungu. Yani wadada wengi sana ambao hawajapata ujauzito wamepata imani tena kwa mara nyingine kwamba kama iwapo Wema amejifungua, basi ni jambo ambalo linawezekana hata na wao pia, japokuwa wameteseka kwa muda mrefu kuto kupata ujauzito, wanaweza wakapata. Lakini pia vile vile ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kuinua brand au status ya Whozu. Maana Whozu sasa hivi bwana amepewa taski na Watanzania kwamba bwana inatakiwa baada ya kumpa ujauzito Wema, kuna wadada wengine pia hapa mjini na wenyewe pia hawajapata ujauzito kwa miaka mingi kama vile Lady JD pamoja na Diva. Kwa hiyo kuna utani wa hapa na pale, watu wanasema kwamba Whozu bwana apite pia hapo awasaidia hawa wadada nao pia wapate ujauzito. So basically bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia hili jambo bwana limeenda mpaka serikali. Tumeona mpaka viongozi wa serikali na wenyewe pia wameingilia kati, wamekuja wamempongeza Whozu pamoja na Wema kupata mtoto. Namzungumzia hapa waziri wa makundi maalum, maendeleo ya jamii, watoto na wazee. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Dorothy Gwajima, na yeye pia ametoa ujumbe kwenda kwa Wema pamoja na Whozu kutokana na hii issue ya wao kupata mtoto. Kwa hiyo amewapongeza. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaonyesha kwamba hata mheshimiwa naye pia ameona na ameamua kutoa pongezi. Lakini pia vile vile Mama Dangote na Diamond, yani mtu na mwanae, wote pia wamejitokeza kumpongeza Wema Sepetu. So Wema bwana amejifungua mtoto wa kiume na ni jambo la heri kweli kweli. Wema bwana amejifungua mtoto wa kiume mwenye afya, hana tatizo lolote, na ni kitu ambacho kiukweli kime make headline huko mitandaoni. Lakini pia vile vile jambo lingine ambalo tumeliona kuhusiana na sakata zima la Wema na Whozu kujifungua, tumeona page ya mtoto tayari imeshaandaliwa na inakimbia followers sio kawaida. Tokea jana mpaka leo hii na takriban followers 60,000. Na mtoto wa Wema tumemfahamu anaitwa Olly Oscar. Bwana, hilo ndo jina la mtoto wa Wema, anaitwa Olly Oscar. Bwana, huyo ndo mtoto wa kiume wa Wema Sepetu na Whozu. Kwa hiyo bwana, wadau wameanza kuifollow hiyo account kwa speed. Lakini pia vile vile kuna mavideo mengine mengi sana yameanza kusambaa tokea kipindi Wema ameanza kununua nguo kwa ajili ya mtoto, anafanya shopping ya mtoto kabla hajazaliwa. Kuna video zikiwa zinamuonyesha Wema akiwa anafanya mazoezi hospitalini siku ambayo anakaribia kwenda labor. Pia vile vile kuna video ambazo zinamuonyesha Wema akiwa yuko na ujauzito wake anafanya photo shooting. Umeona bwana, kwa hiyo kuna vitu vingine vingi sana sasa hivi ndio vimeanza
zilianza kutolewa, na hii imeonyesha jinsi gani ambavyo marafiki na watu wa karibu wa Wema wanajua kutunza siri. Hizi content zote walikuwa nazo, lakini walikuwa hawajaamua kuziweka online, lakini baada ya Wema kujifungua ndo akaamua kuzipost. Nadhani walikuwa wamekubaliana hivyo na wakakeep promise yao kwake kwa miezi 8 au 9. Ni kwamba hawa watu wa karibu wa Wema Sepetu walitunza hizi video, zimekuja kutolewa kipindi ambapo Wema mwenyewe ameruhusu zitoke. So ni kitu cha kujifunza hicho. Ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo tumewahi kuviona hivi karibuni katika mitandao ya kijamii, hususan kwa mwanadada Wema Sepetu. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Lakini pia vile endelea kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.